nimefurahi kwamba kwa sababu shabiki ashafika, yule mshindi ambaye kwa atuzwe shilingi milioni 2 ambayo ndio pesa ya kwanza ya mshindi atakayechukua ile taji tayari lake, kwa sababu kama tushapata 2.5 inamaanisha shabiki watasema hii tunaizungumzia kando. Haswami kwa upande wetu tunaona kwamba makampuni kama sisi shabiki tunavyoanza mwanzo wetu wa kupeana hii milioni 2.5 itasaidia kuimarisha mchezo wa soka kutoka chini kwenda juu.